Halo? KP, unanichukuliaje mimi jamani? Nilikwamba ila ya sikukuu tangu kipindi cha Ramadhani, lakini hadi sikukuu imepita hujanipa chochote. Sasa mimi ningejuaje? Kumbuka na mke na yeye anahitaji pia. Ah, sawa. Kwa hiyo mkeo ndo anafanya sisi wengine tusionekane. Sasa naweka zile picha zetu mtandaoni ili na mkeo azione. Unaharibu. Unaongea na nani na anaharibu nini? Naongea na fundi redio, anaharibu redio yangu nilimpa atengeneze. Hii hapa. Naona. Aha. Unaona fundi unataka kuharibu? Si unaona unataka kuniharibia? Niharibu nini? Ingekuwa unataka nikuharibie basi usingehangaika na wanawake wengine, ungebaki tu na mkeo. Na ndio maana redio ikawa na station nyingi. Kwa sababu huwezi kusikiliza chaneli moja tu miaka yote. Lazima ubadilishe. Sieti mke wangu eh? Ndio. KP, mimi sitaki kuelewa kitu chochote. Ninachotaka ni pesa tu ulioniahidi. La sivyo na post picha mkeo aone. Ah, tusifike huko fundi. Nitakupatia. Shilingi ngapi sasa? Frequency ya 88.5. Ka? 88,500? Sio kukubaliana 100,000 jamani. Basi fundi 93.4. 93,400 KP, are you serious? Basi tufanye 100.0 ulizike. Sawa bebe, utanitumia utaniletea cash. Nitatuma salamu. Jamani bebe usitume bana, si uje uniletee bebe kwanza nimekumisi mwanzio. Ah, unataka antena, si ndio? Ndio, utaniletea lini? Nitakuletea mida ya jioni, mida ya antena ndio nakamata mawimbi vizuri. Jamani bebe, I'm waiting for you. Ah, fundi. Yani baby unajoga kunumiza moyo wewe. Yani nilipata hasira mda ule nikajua unanicheat, sio unafanya nini wewe? Nitamani kurukia vichwa nikutwange mingumi. Hata dunia ipinduke juu chini, chini juu. Haitatokea mimi kukuchitia kipenzi changu. Najua hapa ndo umefika. Unaanzaje kunicheat kwa mfano? Eti, naanzaje? Si ndo. Naanzaje? Ndo hapo. One. Ndo ufanyo peleka antena huko, fundi anaisubiri. Makofi.